Wallahi mimi nakushow. So acho kimi nakwambia mimi najua kwa Nairobi. Unaona hii temple iko hapa hii? Hii temple hiyo. Hapo tunatengeneza temporary. Temporary na hapo. Hapo. Wallahi. Mimi nakushow hivyo, mimi nakushow. Unaona hicho hapa hivi? Unaona hapa hivi? Hapo ndo sauti sala lokota soli yao. Mimi najua Nairobi. Unachukua hii petrol station. Petrol station hapo hivyo. Hapo hivyo. Hapo hivyo ndo nani? Uliza kiatu ilianza ku active. Unaona hapo hivyo? Walikuwa wanafanya hapo nje. Nilikuwa nao hapo. Mimi ni wembe. Usinionage hivi. Sasa hapo ndo River Tala hapo. Transway inaanza hii side. Hii side. Unaona hii matatu? Hiyo pita mara tatu hapo hivi kwa siku hapa. Wallahi. Hapa hapa mbele kuna shoshi fulani anavuka kwa barabara hapa. Akivuka mara mbili, hapezi pita hapo. Alafu hapa ndo kisiagia kwanza ile jengo. Unachukia hapa hivi? Hapo kuna white. Hapo ndo unga ya kwanza ilimwagika ndo wakajua unga inaweza pita ugali. Yes. Wale wote wanajua hivi. Ni reunion place. Ai. Na check box fulani hiyo. Hiyo ndio bibi uje aliingia tena alikatiwa na uje juu. Mama, unajua uje. Mimi najua kwa Nairobi mimi, usinione hivi. Naliachia wapi kuogopa? Wewe unachikipana hivyo? Pale. Ukienda hivi kidogo hapo kuna Westgate Mall. Hapo naliachia kuogopa. Wallahi. Ile small sababu alikaa. Ngori. Ndio alibomoa hiyo gate. So unachukia uji, mimi na uji tuko kwa kimoja hivi. Tukaanza kurapia hapa. Kuna rap tu kwa barabara mimi na yeye. Hivi leo alianza kuunga akaniacha. Aliona timizi unga tu niko na standard group. Sikudanganyi. Unaona nimekwambia pale? Pale ndio ODM ilikula machungwa yake ya kwanza. Orange Democratic Public sijui figa. Hapo. Mimi namwambia mkiwa na hizi. Mimi najua Nairobi. Mimi najua Nairobi. Hapo unachukia hapa? Wapi? Hapa hivi. Hapa ndio Kibaki alifungulia nini? Zikarudi. Ndio hapa ni wai yake lakini alifungulia zikarudi hapo. Wallahi tena wallahi. Unajua Nairobi mimi. Utiki matatu hii. Hii matatu. Hii matatu mimi na mwenye matatu. Tulikuwa kati na shiploti moja. Nadhani mlikuwa watatu. Tulikuwa kati na shiploti moja. Watano watatu. Watatu ni trime nami. Kali. Energy Radio.